msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu posta mpya jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kilimbai. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kilimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibu. Ukiangalia Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitika. Nitakuonyesha. Hebu sema atanionyesha. Sasa kama ameshasema umuite, atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kukutana na mambo makubwa na magumu maishani mwako usiyojua sio shida. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida ya kuokoka. Hiyo ndio faida ya kuwa mtoto wa Mungu. Katika lile jambo gumu usilolijua, unaweza ukaenda kwake na ukamuuliza na akakuonyesha. Sio ndefu sana kaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Isaya 45 mstari wa 11. Isaya tunasikiliza mahubiri. Mstari wa 11. Isaya 45:11. Kwa mfano, unaona swala la labda una wewe katika maisha yako unachukuliwa swala la kuoa na swala la kuolewa ni swala la muhimu. Lakini miaka inaenda tu huoi. Uolewi. Miaka inaenda tu huolewi. Usiumie bure. Usiumie. Hebu nenda kamuulize Mungu. Yep. Mabiji nako, hebu nenda kamuulize Mungu. Mazuri sana. Ili tujue Mungu, kama nataka niwe mseja ya maisha yangu yote, nijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi ni towashi, nijue. Yaani kwa nini uhangaike? Muulize jina lako, kwa nini uhangaike? Nenda kaulize upate majibu. Kaka nakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda kuuliza majibu yatakuja, atakwambia kwamba msimu wako wa kuoa kuolewa ulishapita, lakini kwa sababu ukuja kuniuliza ndio maana ukupata. Lakini sasa kwa sababu umekuja kuniuliza, basi ngoja sasa tu fast track swala lako la kuoa na kuolewa. Inawezekana ni moja majibu ambayo yanatoka. Kabisa. Hapo lakini jibu lingine linaweza likaja jibu lingine kwamba wewe msimu wako wa kuolewa bado. Sasa akikwambia Mungu msimu wako wa kuolewa bado, acha kumwambia Mungu mambo ya umri unaenda. Moja ya wazee wa uamsho katika nchi, simtaji jina, sina kibali cha kutaja jina lake. Alifiwa na mke wake, ana miaka nafikiri karibu 70, ana miaka karibu 80 sasa. Akafiwa na mke wake. Alipofiwa na mke wake, akaoa tena. Akaoa dada mwenye miaka 70, aliitunza kwa miaka 70. Afu sasa ndo anaolewa kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unaniuliza pasta atapata watoto? Sasa haya maswali magumu itabidi ukamuulize Mungu wewe mwenyewe. Atapata yeye pasta? Bwana Bwana Yesu asifiwe. Alafu Aruni, mimi nilipomwona yule ana miaka 70, kinu kimwangalia, utafikiri kabinti tu kama miaka 40. Amesubiri mpaka 70 years ndio anaolewa kwa mara ya kwanza. Na hiyo mtumishi wa Mungu mmoja wazee wa movement ya Pentecost katika nchi, simtaji jina, sina kibali chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmeniangalia kwa jicho hilo? Hallelujah. Lakini unaweza pia ukaenda ukamuuliza akakwambia, bwana mimi sikuwa na mpango wao olewe, kwa sababu nakumbuka wanafunzi walimwambia Yesu hivi. Wakasema kama jambo la mtu na mke wake ni hivi, ni afadhali usioe. Wangekuwa ni wadada wale wanafunzi, wangesema afadhali usiolewe. Yesu akasema kwamba hilo neno sio rahisi hivyo. Maana kuna matoashi waliozaliwa hivyo. Hebu sema waliozaliwa hivyo. Waliozaliwa hivyo. Sasa ndugu yangu, kama wewe ni kijana wa kiume alafu umezaliwa toashi, unaenda kuoa ili iweje? Ukamsumbue mtoto wa watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hapo nasema kuna wale matoashi walioamua wao kuwa matoashi. Simeshai kusema haya maneno eh? Alafu anasema kuna wale matoashi anasema ambao wamefanywa na wanadamu. Kwa nani? Carlos mwenyewe kabisa kaka. Na unaweza kukutana na jina. Yani, unaweza kukutana na jibu hilo. Ni bonge la mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuuliza. Hebu mwambie jina lako, ni vizuri kuuliza. Ni vizuri kuuliza. Kwa sababu ukiuliza itaondoa ile vurugu ndani yako.
kila siku mtu kukutana naye unauliza utaoa lini? Utaolewa lini? Unakuwa na majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoa tu kama mfano. Hebu sema mfano. Na mfano wangu hasa unaweka msisitizo kwamba Mungu anafundisha. Sasa tukasema Isaya 45:11 anasema hivi. Anasema niulize kwa habari ya mambo yajayo. Shida ni kwamba hatuulizi. Kwa sababu sisi Mungu tunaona kama vile haonekani. Kwa mimi pastor nikimuuliza Mungu, hata nikimuuliza kwa imani, atanijibuje? Anakujibu kwa imani hivyo hivyo. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atajua ni kwa njia gani utapata jibu. Anaweza kuzungumza na wewe, anaweza kaja kwenye ndoto, anaweza kaja kwenye maono, anaweza kaja kupitia fundisho, anaweza kaja kupitia kitabu, anaweza akaja akazungumza na wewe moja kwa moja au mtu akaja akazungumza. Lakini muulize. Hebu mwambie nako jifunze tabia ya kumuuliza Mungu. Jifunze tabia ya kumuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu piga picha kwamba wewe ni Ibrahim. Hebu sema Ibrahim. Ibrahim. Wangapi wanakumbuka Mungu alipokuja kuzungumza na Ibrahim alikuwa na miaka mingapi? 77. Au 75. Humu ndani kuna mtu ana miaka 75 bado. Yaani ina maana kwamba humu ndani. Yaani hata pamoja na mzee wetu Majid, dada yetu pale Patricia, hakuna mwenye 75. 75 umri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu we Martin fikiria. 75 uanze kitu kipya. 75 unakula pension. Lakini Mungu anakuja kwa Ibrahim. Anaambia toka. Sasa maelekezo ya Mungu afadhali angekuwa wazi. Maelekezo ya Mungu yenyewe sio wazi, anasema toka wewe katika nchi yako, katika nyumba ya baba yako na kwa jamaa zako. Anambia ndio mzee natoka. Tunaenda wapi? Anambia wewe twende katika nchi takaye kuonyesha. Hiyo nchi kwambia Ibrahim twende, nitakuwa nakuonyesha huko tunaenda. Kwa sababu Mungu ndivyo alivyo, hakuonyeshi ramani nzima. Anakuonyesha hatua ya kwanza au chache za kwanza. Hebu sema ya kwanza au chache za kwanza. Chache za kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, kwa nini hanionyeshi picha nzima? Kwamba kwa nini asiniambie tu kwamba tunaenda Mwanza na tunaenda kule Ilemela? Akishakwambia tunaenda Mwanza Ilemela huko Dar es Salaam, hutahitaji kutembea naye kwa imani. Kwanza unaweza ukaamua tu Mungu ukaachana naye. Kwambia Mungu atangulia tu Mwanza Ilemela nitakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe Mwanza unajua unachukua ndege au unachukua basi au unachukua treni unafika Mwanza. Alafu ukifika Mwanza unaulizia Ilemela, ukifika Ilemela unaambia eh, Mungu niko Ilemela. Ulikuwa unasemaje? Lakini sasa Mungu alisema hivyo toka, kwa sababu Mungu anataka aende na wewe hatua kwa hatua. Na ndio maana Biblia inasema hatua za mwenye haki, the steps of a righteous man, zinaongozwa na Bwana, are ordered by the Lord. Kwa hiyo Mungu kumbe ananiongoza hatua kwa hatua. Hebu sema hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapotembea na Mungu, lazima uhitimu toka kwenye kumwamini Mungu uingie kwenye kumtumaini Mungu. Trust God. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba haiwezekani, pamoja na kwamba sijui napoenda, lakini haiwezekani Mungu akawa ananiongoza kuelekea shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mnafahamu Chris, unafahamu ile changamoto. Dada humjui kabisa alafu natakiwa kumuoa. Inakuwa rahisi kiasi gani kwako? Sio rahisi. Lakini Isaka alioa dada amewahi kukutana naye hata siku moja? Hakuna. Hata siku moja hajawahi kukutana na Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nani, mambo ya dating sijui, relationship sijui, kutoka out pamoja hayakwepo. Amekutana naye mara ya kwanza na ndo ameoa. Yaani alipomuona tu akasema huyu ndo mwenyewe. Biblia inasema akaingia naye kwenye hema ya mama yake. Usifanye mchezo. Soma tu kwenye neno, mwambie Biblia na kusoma tu kwenye neno hiyo. Yaani hata kama okay labda wakaka sisi labda tuna matatizo. Wewe dada, hujamuona huyu njemba hata siku moja. Hujapata nafasi ya kumuuliza Bwana. Alafu naambia kwamba huyu ndo mume wako, asema Bwana majeshi. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama humjui huyu Mungu unayetembea naye, itakuwa ni changamoto sana. Amen. Sasa hapa tunachojifunza kwenye Isaya 45:11, kumbe mambo yanayokuja, anaposema niulize kwa habari ya mambo yajayo, Mungu anafahamu. Moja ya vitu ambavyo vinatia tashwishi na wasiwasi ndani ya watu ni kwa habari ya baada yao.
kwa habari ya baa yao. Sasa Mungu hataki uhangaike. Anasema niulize, na Mungu hawezi kusema niulize kama hayuko tayari kukujibu. Sasa hapa kwenye Zaburi anasema nitakufundisha. Kubali kufundishwa na Bwana. Sio kwenye huduma tu, kwenye biashara kubali kufundishwa na Bwana. Kwenye kazi kubali kufundishwa na Bwana. Kwenye kumpata mwenzi wa maisha kubali kufundishwa na Bwana. Kumpata mwenzi wa biashara kubali kufundishwa na Bwana. Kwa hiyo ina maana katika huu msimu mpya, jenga tabia ya kumshirikisha Mungu kwenye mambo ambayo hata unadhani kwamba unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko hivyo unavyojua ni sahihi, na huko sahihi, lakini get a confirmation from God. Pata uthibitisho toka kwa Mungu, ili hata ukienda, hata ukikutana na vipingamizi, sababu vipingamizi vitakuwepo, unajua kwamba wewe kwa maarifa ulionayo huko kwenye njia sahihi. Na, na pamoja na hayo, kama mtoto wa Mungu ulimuuliza Mungu na akakwambia, na una uhakika kwamba uko kwenye njia nini sio sahihi. Wewe unafikiri kama Musa, Mungu asingemtokea Musa kwenye kijiti kinachowaka akitegetei, akampa agizo la kutoa wana wa Israeli Misri waende katika nchi ya ahadi. Anaenda yeye na mke wake na watoto, wanaenda kuwatoa wana wa Israeli. Yaani hata safari haijaanza tayari mama anaanza kuleta shida nyumbani. Kwa nini pasta mama alianza kuleta shida nyumbani? Kwa sababu sasa Musa yuko kwenye huduma saa zote. Ana coordinate vitu, anafika nyumbani kachoka, hana muda na mke wake, mke wake anamletea kelele. Ndio maana Musa akasema, Mungu katika hili nafanyaje? Mungu akamwambia kwenye hili, mrudishe mke wako nyumbani kwanza. Kwa hiyo akamchukua mke na watoto akawarudisha kwa baba mkwe. Alafu yeye akaanza ile kazi ya kuwatoa wana wa Israeli na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Alafu huko njiani huko ndio baba mkwe akasemeshwa na Mungu kwamba sasa mrudishe mtoto wako kwa mume wake. Hebu mwambie jina lako, Mungu anazungumza. Mungu anazungumza. Na hapa amesema nitakufundisha. Kama kuna jambo ulijui na unatamani kufundishwa, nenda mbele za Mungu kamuombe. Kama unaona kwamba Bwana, mbona naomba kama anisikii, mkumbushe pia na ile andiko, kwa sababu anazungumza kwenye Isaya 43 mstari wa 26. Anasema hivi, anasema kwamba unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako, upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao hapa ni mafundi washonaji, mafundi, yani wewe ni fundi kwenye eneo tofauti. Unajua ndio, Roho Mtakatifu iko ndani yako ndio, lakini hebu jifunze kumuuliza Mungu. Nisaidie kuombe jirani yako, jifunze kumuuliza Mungu. Muulize tu Mungu, kwa sababu Mungu atakufundisha. Na kitu chochote ambacho ninafundishwa ni kitu ambacho sijui, ananiongezea maarifa mapya, ananiongezea njia mpya ya kufanya vitu. Huu ni msimu mpya, Mungu anataka aone teacher mpya katika maisha yako. Kwa hiyo lazima ukubali Mungu akufundishe. Anasema nitakufundisha, nimerudi Zaburi 32:8. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Sasa hapo kukuonyesha njia utakayoiendea ni kwa sababu ziko njia nyingi za kufika kule unapotaka kufika. Lakini ni ipi ni ya kwako? Ipi unataka kuitumia? Ndio inabidi urudi kwa Mungu katika hizi options nyingi zilizopo. Ili nisicheze bahati nasibu, patapotea, pauko pakawa. Ni njia ipi Mungu anataka niitumie? Anaweza akakupa njia ambayo ni moja wapo ya zile zilizopo, au akakupa njia mpya kabisa ambayo haijawahi kutumika. Kumbuka mambo ambayo jicho halijafanya nini, wala sikio halijasikia, wala haijaingia moyoni mwa mwanadamu, ni mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Alafu anasema sehemu ya tatu, yule mstari anasema nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo anapokushauri, unajua hiyo kufundisha, kuonyesha, kushauri, sio maneno ambayo yana uzito sawa. Kufundishwa unapewa nadharia ya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyeshwa, Mungu anakusaidia namna ya kutumia hicho unachokijua kuzalisha matokeo. Anapokushauri ni kama anakuambia, kwa nini usifanye hivi mwanangu, au kwa nini usifanye hivi binti yangu.
Yani hata usipofanya hamna ugomvi. Lakini usipofanya hutapata yale matokeo ambayo Mungu anatamani uyapate katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi ya kutofautisha hapa Mungu ananifundisha. Hapa Mungu ananionyesha. Hapa Mungu ananishauri. Shauri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari ule wa 2. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyokubalika na yaliyo kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye kuoa, kwenye swala la kuoa Haruni, mapenzi mema ya Mungu, kumwoa yeyote aliyeokoka ni mapenzi ya Mungu yaliyokubalika, kumwoa yule aliye wa kwako ndio mapenzi kamili ya Mungu. Na yote ni mapenzi ya Mungu, lakini yanazalisha matokeo mbalimbali katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujua haya, kujua haya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, mapenzi ya Mungu yaliyokubalika, mapenzi ya Mungu yaliyo kamili, ndio yanazaliwa toka kwenye kufundishwa, kuonyeshwa njia utakayoiendea na kushauriwa huku jicho lake likikutazama. Kwa hiyo Mungu nifundishe, Mungu nionyeshe njia nitakayoiendea, Mungu nishauri huko jicho lako likinitazama. Sasa anaposema nakushauri huko jicho linakutazama, fanya hivi. Anakutazama maanake anakufuatilia wakati unapotekeleza ule ushauri. Ukikosea kidogo katika kutekeleza ule ushauri, anambia sio hivyo. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 30 mstari wa 20 na 21, kumbuka atanifundisha, atanionyesha njia nitakayoiendea, atanishauri huku jicho lake likinitazama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida,